look for opportunities, and there are so many. I'm telling you, there are so many. Like a good example is agribusiness. I'm telling you, what wanna make don't agribusiness? Not toka hapa, and then shall go watermelon. Even then, anazidunga in 3-6 months, my friend. Womtu ameharvest zake, amekuja hapa ameuza, yuko na dom fukoni. Sasa next time akienda akitoka hivi, akienda Gikomba ataenda kununua beli. Yes. Kuna cheki. Na akichapisha hiyo beli, anangoja hii season irudi tena ya watermelon. Anarudi tena kwa watermelon, anagonga do tena, anarudi. So unapata huyo mtu in a short time anaweza kuwa millionaire. That's what I was telling you. Yes. Anaweza kuwa millionaire. But lazima iwe kuna hiyo kujituma. You must be deliberate about it. Na yes, pia lazima una plan. Okay. Usirukie tu kitu sababu watu wanafanya. Uyu mazemu. Mime tupatia points noma noma sana. Na Grace ni kulize. Mm-hmm. Wewe definition yako ya success in your experience ni nini? Because wewe by the way kama dame na juu unaangalia. Tushambi wapa na Tony hapa ati hii vitu watu unajishasha nazo hapa kuna doa hapo. Na watu wako na doa hata waungeangi. Nisikia. Actually hata wanavanga mtango wa mama. Unaangalia mtu mwenye upiga luku wana kakitu. Even actually you can even observe them when they are driving. Atakuwa na ka pro box lakini mwingine ako na Subaru. Yeah, yeah. But sasa ataka kuchachisha but mwenye ako na pesa ni pro box. Yes. Sasa basi definition ya success ni gani? Like kitu uko nayo ama foundation yenye uko nayo in terms of the foundation. The foundation. Because pale ndio ile ndio msingi. Umejishikilia pale hauwezi yumba yumba. It's like just a house the way you build it. Foundation si ndio? Yeah, yeah. Inasibabisha hiyo nyumba. Yeah. Na ikafika place ikuwa haikuwa na foundation strong. One day itaanguka. Place hata rege ikisimama, bado uko sawa. Bas. So we unaweza andikwa na mtu job kweli? Oh, hapana. Siwezi. I think this is a very strong statement because wasi mimi mazi na shindangu hata nitarespondaje kwa nitafutie job, nitafutie job. One word for us wa wanatafuta job. Kama unatafuta job, acha kutafuta job. Go do something. Don't just sit there running around, say telling everybody, sijui, I got this, I got that. There's a lot of things out there that can be done. Okay. A good example was given. Kama unashinaga tu pale, we ni mamims tu, kupost tu mamims. Yeah? Why don't you come to me and tell me, Grace, by the way, I have seen your flyers. I can be posting them for you. Na mtu wakikujia bail kwako, unanipatia commission. Siyezi kata. At the end of the day, everybody wins. Exactly. Huyu client amekuja amesema nimetumwa na mtu fulani. Tumeagree sawa, nimeuza hii belt hii commission yako. Unajua umesema kitu moja mimi summarize as squeezy kutafuta job through value addition. Like, oh, wewe busy yako ina work. Mimi nikikuja na hii idea, tunaweza make do sisi wote hivi. That works. Kuliko niandike job, mimi natafuta job. Si ndio? Na hii kitu umesema na najua hii inaenda kuokotwa vibaya sana ya watu wako na do, watu wana make real money, ni hiyo age ya uko juu. Inaitwaje, watu wanaitanga old money, but yes, ni do ime take time. Right? So basi, when it comes to how people should behave na mambo na do, sindio? Watu ambiwa, umepata ka job, umenunua gari na ujajenga. Kujenga inaweza kuwa defined as success. Like, hey, na we usha jenga, we uko sawa. Okay, let me just talk to that. Saizi, by the way, penye tuko sahi. Yes. I would advise anyone to buy a house. See, so it's much cheaper to rent. Thank if I could sell my houses today, I would sell them, all of them. Okay. If I could, I would sell all of them today and rent. Because unaishi hawa ya 25 million. Unaweza ipata na 100K. Ama unaweza ipata na 75K. Yes. Which is easier. When ufungi 25 million, ikaage hapo, ama ufungue 25 million, ufanya nao biashara, utakuwa, if you give me 25 million, I can make almost over 500,000. Actually, over a million. Every month. So, alafu ulipe rent ya. Unaenda lipa 100.